Onyo la msitu wa ng'ambo. Hapo zamani, katika kijiji cha kijani kibichi kilichopakana na mito mikubwa, aliishi mzee mwindaji shupavu na mwanawe, Jaishan. Mzee huyo alimfundisha Jaishan siri zote za kuwinda, jinsi ya kusikiliza upepo na namna ya kusoma nyayo za wanyama. Siku zote, mzee huyo alikuwa na onyo moja muhimu kwa mwanawe. Mwanangu Jaishan, alisema kwa sauti nzito, winda kote unapotaka, lakini kamwe usikanyage katika msitu wa ng'ambo ya mto. Ni msitu wa maajabu na hatari kuu. Muda ulipita na mzee mwindaji akaaga dunia, akimwacha Jaishani na mama yake Zuena. Jaishani alichukua upinde wa baba yake na kuwa mlishi wa nyumba yao. Kila asubuhi aliondoka kwenda msituni kutafuta chakula. Ingawa alikuwa mwindaji hodari, maisha yalianza kuwa magumu. Wanyama walitoweka katika misitu ya kawaida na mitego ya Jaishani ilibaki mitupu siku baada ya siku. Njaa ilianza kuingia ndani ya nyumba yao ndogo. Siku moja, akiwa amechoka na kukata tamaa baada ya kutafuta mawindo bila mafanikio, Jaishan alisimama kwenye ukingo wa mto ule ule. Alitazama upande wa pili, ambako msitu wa ng'ambo ulikuwa ukistawi kwa miti mikubwa na matunda ya ajabu. Baba alinihadharisha, lakini labda alikuwa mzee sana na mwoga, Jaishan aliwaza kwa tamaa. Kule kuna nyama nyingi inayoweza kutulisha mimi na mama kwa miezi mingi. Kwa moyo uliopungukiwa na subira, Jaishan alivuka mto na kuingia katika msitu uliokatazwa. Hewa ilikuwa nzito na ya baridi, na miti ilionekana kumnong'oneza. Ghafla, aliona ndege mkubwa wa ajabu mwenye manyoya ya rangi ya dhahabu na zambarau ameketi juu ya tawi. Bila kufikiria mara mbili, Jaishan alifyatua mshale wake na kumnasa ndege yule kwenye wavu wake wa uwindaji. Kabla Jaishan hajasherehekea, ndege yule alifungua mdomo wake na kuanza kuzungumza kwa sauti ya binadamu. Jaishan, mwana wa mwindaji, hukumbuki onyo la baba yako? Ndege aliuliza. Jaishan alishtuka na kutaka kutoroka, lakini ndege aliendelea. Sasa, utanibeba mgongoni mwako hadi kijijini kwenu. Usijaribu kuniacha, kwani miguu yako haitakutii. Jaishan alilazimika kumbeba ndege huyo mzito mgongoni. Walipokaribia kijijini, ndege alianza kutoa sauti za mingurumo ya kutisha, kama radi inayopasua anga. Kijiji kizima kilitetemeka na watu wakajifungia ndani ya nyumba zao kwa hofu. Jaishan alitembea kwa tabu, akihisi uzito wa ndege huyo ukiongezeka kwa kila hatua aliyopiga kuelekea nyumbani kwao. Alipofika nyumbani, mama yake, Zuena, alitoka nje akilia kwa uchungu.